lakini ndo kama hivyo anavyoongea. Mimi sijawahi fanyaga hiyo mambishi kwa sababu ile namrespect kama mdogo wangu, sister yangu, mtu ambaye tulikuwa tunafanya makazi. Yani akiona akiona kwamba ni yetu yetu, akiwaza hivyo ni yetu. Akiona kama vile ni anielewa ninavyomuelezea hapa pia ni yetu. Lakini asipoelewa baba la baba, kwani anateseka? Kama anateseka endelee na hayo mateso, maana hata na mimi na mateso yangu. Okay. Anything you want to